sisi katekeza chetu tulikuwa watu wanne, lakini bahati mbaya huyo kaka yetu alikuwa anaitwa Bwana Musa, naye alifariki kwa ajili ya tatizo la vidonda vya kansa. Ilimpelekea mpaka kukata mkono na hatima yake ikamkuta kifo. Siko kukatwa kangu mkono kwa kweli nililia sana. Niliona uchungu. Kwanza nijiuliza kwanza mwenyewe. Leo kakaangu anakatwa mkono. Na mimi ndio niko hali yangu hii. Na mimi dah itakuwa mimi siku nitafanya kama kakaangu. Nimeumia sana, bado naumia. Hata mimi leo nikiwa tu na kidonda naumia sana. Nafikiria kifo kichomkuta kaka yangu na mimi kitanikuta vile vile. Mateso tunayapata au ninayapata mimi, tunapotembea juani huwa mwili unavoumia, achana kwa na kuasilika ngozi. Ili jua linavokuumiza mwili mwilini, usoni, basi unababua kama mtu amekumwagia maji au kitu fulani cha moto. Sasa ndio jinsi linavokuaga maumivu yale. Uwezo wa kupata mafuta yao ambayo yalikuwa yanakidhi, yani mahitaji, yani kupitia ngozi yao ile, inakuwa yani ilikuwa ni ngumu sana kupata. Mume wangu anapokosa mafuta kazi hazifanyiki, kwa sababu huwa anatoka vinamtoka vidonda, kwani kufanya kazi kwenye jua kali hawezi, vinamtoka vidonda. Sasa yale bila yale mafuta yale kazi hazifanyiki, inabidi kazi nifanye mimi mpaka tafuka vizuri. Sasa vile maendeleo hayataweza kuwepo, maendeleo inabidi yawe na watu wawili. Odi, karibu. Nimekuta wakati wenyewe wakati wa mahindi. Ni kwamba wao hawajui kwamba kumbe inatakiwa bajeti itengwe kila mwaka katika halmashauri hizi kwa ajili ya kuweza kupatiwa wao huduma hii ya mafuta. Kwa hiyo baada ya kuweza kukusanya hiyo taarifa, tukaanza kurusha kipindi ambacho kiliruka hewani, na kwa kweli watu wengi walionekana kuumia lakini kuguswa, kwa sababu hapo tumezungumzia kuhusu afya. Afya ni uhai wa binadamu. Nimeweza kufanya haya yote kwa sababu ya TMF ambao walituwezesha tukaenda kuibua hivi vipindi ambavyo tunavifanya hususan juu ya afya. Baada ya kuripoti kwa Jogoo FM kuhusu habari ya albinism kukosa mafuta yanayoweza kuwezesha ngozi kuwa sawa, tulikaa kama halmashauri na kuona umuhimu wa kuweza kuingiza jambo hilo kwenye bajeti ya mwaka. Na baada tumeendelea kuingiza pia kwenye bajeti itakayofuata 2017-2018. Taratibu zimeanza kufanyika za kuagiza mafuta hayo ya albinism kwa ajili ya kuweza kuwapatia wenye matatizo haya ya ngozi. Mimi niwashukuru kwanza Jogoo FM sababu kuna kitu wamenifundisha. Mimi nilikuwa sijui kama kuna bajeti ya mafuta yetu hapa mkoani. Na nikiwa kama kiongozi wa mkoa kwamba kila wilaya inatenga bajeti fulani ya mafuta kwa ajili ya sisi. Na inatakiwa kama tunavyokuja dawa na ile mafuta yaje tu kama dawa zinavyofika. Hilo sikulitambua kwa kweli, hawakuniweka wazi. Lakini kupitia Jogoo hilo limekaa wazi sasa hivi nitapambana kweli kweli nikihakikisha kwamba kila bajeti itakavyopangwa ya mwaka nimo. Kila bajeti itakavyopangwa ya mwaka nimo. Yale yanaboresha ngozi, yale yanakinga mionzi ya jua ili mionzi ya jua isikuingie sana ndani. Ninaamini ya kwamba unavyoenda kufanya shughuli zako kwa sababu umeshapata mafuta, ninaamini itasaidia ngozi yako haitaharibika, na hatima yake hata maisha marefu unaweza kaishi. Najua mtapokuwa mmewasaidia hao au huyu mume wangu, najua na sisi tutakuwa na maendeleo mazuri. Hata kifedha najua itapatikana, kwa sababu yani asitakuwa anafanya kazi hata kama litakuwa jua mafuta yamepaka, lakini kazi anafanya. Nikipata mafuta ya kuzuia mionzi ya jua, nitafanya shughuli zangu za uchumi kila kama wenzangu wengine wenye ngozi nyeusi. Sitafanya kihofu na nitazidi kuwatafutia riziki wanangu bila hofu yoyote ile kama wenzangu walio kwa ngozi nyeusi.